When I found you, I found somebody who cares. When I found you, found my most intimate prayer. When I found you, I found whatever. Mimi, naitwa kwa jina la Prince. Ni kukuze wa wanarusi. Ndio vema tunafurahi sana kwa harusi ya ndugu yangu Jean Mada Aziza kwa leo. Ni jambo kubwa sana kwa huyu ndugu yetu Jean. Alituonesha kijana mzuri, dada mzuri, na tunawatakia maisha mema na maisha marefu katika ndoa yao, kwa kuwa sio rahisi kuambatana kama vile mke na mume. Hii ni maisha marefu sana, naomba patience na inaomba kusikilizana sana. Na nashukuru sana wa cameraman kutoka Chicago kuja kuchukua picha, na Mungu aende kuwazidishia na kuwabariki na kuwapa business. Amen. Na watakia mema. Nimepata kikundi ambao wameshuti cameraman au wapiga picha vizuri. Kikundi kinaitwa EIS. Kama unataka kufanya video, kama unataka kufanya harusi, inabidi waone kila kitu kiko clear. Wanafanya picha nzuri, wanafanya video nzuri. EIS kutoka Rock Island ni ndugu zetu, ni kaka zetu, tunawapenda sana. Wametufurahisha katika harusi ya leo. Asante na Mungu awabariki. Okay, my name's Rick. I'm with Diamond Limousine. I want to congratulate the bride and groom on a great day, on a marriage to one another. They've really been lucky with the weather. And I love doing this type of wedding because everybody's so formal, dressed up. It's really a big special day. So I love how they celebrate the wedding too. Shukuru sana kwa hii wedding ambayo ilikuwa leo ya ndugu Jean na Da Aziza Nem. Kweli ilikuwa mzuri, tumefurahi sana. Marene na Marene. Shukuru sana. Wewe yule nyuma yao. Kwa nani wa Marene pare? Kwa nani wa shooting wewe walikuja? Kwa photograph na wa filmer wewe walikuwa kutufilme. Tumefurahi sana, Mungu abariki. Natoka Chicago. Marene, Marene. Ni kwa ajili yetu. Beach. Shortly. Shukuru sana kwa yote. Na it's about to rain. Kabisa, tumefurahi kabisa, tumevutika na mariage ni kitu kizuri. Na tulikuwa na watu wanatoka different Marene. Chicago. Mbe naenda. Chicago, kutoka Texas, Kentucky, wote walikuwa pamoja nasi. Tunashukuru sana kwa kuweza kutukua. Mungu kwa hii mariage, Mungu aendelee kuwabariki. Asante sana.